What's up everybody, my good name is Archibald Maithia. Kama kawaida, kama dawa, sitasahau kuambia mbele ni salama. Ladies and gentlemen, this is BMW Live Show. Tuko maeneo fulani, tumetembea, tukapatana na one of the biggest TikTokers na content creator pia. Anaitwa Karuruma. Ni aje bro? Poa poa. Aya, mimi nakujua, mafans wangu wakujui. Mi naitwa Karuruma. Ni wale tulikuwa na Safara Gathimiti team pale hivi. Wale chokosh fulani walipigo interview na Monga Eve. Yes, I'm the one. Aya. I'm the one of them. Sasa tulikujua ukiwa umejipakanisha vitu kwa uso bana, tukwa tunaona sura. Sasa ndio hii sura. Hii ndio sura sasa. Huyu ndio Karuruma mwenyewe. Akiwa msafi. Okay, mimi nataka kujua kama street ulitoka ama street bado uko. Mimi kusema venye kuko street nilitoka. For now sirari nje. Na sasa hizi jipaki ile kitu yetu juu ya mambo hapa na pale, ilituma tu niache kujipaka. Unajua uwezi kaa mahali pamoja, mtu ana move the next step. Na ukikaa pale pale utakaa hapo. Mungu akikupea step nyingine, wewe move nayo. Kwani kidogo tu, hebu tupitishie kwa background yako tujue nini ilikuwa inafanywa kwa street. Mimi ni mashida za kure home. Sisi tuko fiti vile. Na plus unajua ile mistreat ya stepfather pare, hiyo ndio ilinifanya ni toroke home kuja Nairobi. Nikikuja Nairobi, the time ndio ilifika mahali nikaona yeye huyu mzae, nilikuwa kitu start 7 class 7, niliachia shule class 7 by the way. Nilikuwa class 7 ndio mimi pale, huyu mzee anaanza kunimistreat, kunichapa nini, na hakuna kitu umekosa, unacheki kwa kufanya tu kakosa kadogo, ashakuombanisha, ashakuchapa. Sasa mimi nikaona huyu mzee hatuwezi kaanisha na yeye. Mimi nikaamua tu nikapoteaga. Siku moja nikienda shule asubuhi, sikuenda shule. Nilipoteaga. Nilibeba nguo zangu za kuchange na bag yangu ya shule. Kaenda nikachange huko na nilikuwa na pesa kwa mfuko, nilikuwa kitu 3. Ndio ilinileta hadi Nairobi. Kutoka kwetu hadi Nairobi si mbali. Ni kwenye ni wapi? Kwetu ni hapa hivi Kikuyu. Kwa Kikuyu, mbele ya Kikuyu hapo mahali panaitwa Ndeia. Huko ndio mshaza sasa. Mimi nimetoka Ndeia. Saa mimi nilikuwa na doyo day nikakujaga tao. Na sijui Nairobi ni wapi by the way. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuja Nairobi. So unajua, na imagine umetoka home, hujui Nairobi ni wapi. Na hakuna kwa mtu umeenda. Wewe umeenda tu Nairobi juu unasikia Nairobi. Mimi nikakuja tu. Nikaamua tu kukuja. Mimi sijai kuja Nairobi. Nikashukishia pale Dead and Kemathi Street. Nilifika kitu saa moja. Juu nitoka. Nilikaa kwanza na huko home nikapiga maraundi. Nikatoka huko kitu saa 11 nikafika huko saa 1. Tao sasa. Kushukishia Dead and Kemathi Street. Nikakaa hapo. Sijuani na watu. Sijui hata Nairobi ni wapi, hata nishastuka juu ya kuona hey, huku ndio Nairobi. Naona manyumba refu bana. Sijui yeyote. Mimi niko nimekaa ikafika saa 4. Hapa nilikuwa tu doni kakura watu mandazi. Saa ile saa 3 yangu ikaishaga. Niko nimekaa hivi saa 4. Mtu wa kwanza kunibongesha alikuwa chokora mmoja hapo hivi. Niona chokora na kingunia kaniza, "Hey, ni aje bro? Hey, mbona unakaa nikaa una mahali pa kwenda?" Mimi nikamwambia mimi ni mgeni. Sina rada. Akaniambia, "Wewe kuja nikuonyeshe mahali unaweza doze." Ndio tukachukua na chokora yangu. Ikanipeleka mahali panaitwa Riverside. Hapo ndipo ilikuwa bezi yangu ya kwanza kulala. Akaniambia, "Wewe juu hapa niko na do, tuende nikubaie chafua, ukure, tuende nikuonyesha bezi ya kulala." Na ndivyo alinifanyia. Chokora si roho mbaya. Ni venye watu wanawabebaga tu. Kuna wale wazuri by the way, na kuna wale wabaya. Hao wenye wabaya ndio wanaharibia wale wazuri. Juu kama huyo hatujuani, ni mtu tu ametoka Vronoa akakwambia, juu ndiye ameniongelesha wa kwanza, mimi ni mgeni huku. Nikaamua kumfuata, akanibaia chafua. Chafua ni mandazi imekatakatwa imewekwa supu. Hiyo ndio chafua. Akanibaia ya chwani nikakula. Akanipeleka hapo Riverside nikadozi. Hebu kidogo. Hebu tupe story yako vile ulipatana na Safara Gathimiti. Nipatana na Gathimiti, nilikuwa tu uko tao. Nilikuwa na duru. Sasa hizo nimekaa sana nimekuwa chukura sasa. Nishaonyeshwa fomu ya kuokota makoton. Nini kuduru. Kuduru ni ile hali ya kuomba mzee na kuambia boss niokoree 10.
niende nikakule. Hiyo ndio inaitwa kuduru. Eh, sasa ukisikia chokora akisema nimeenda kuduru, ameenda kuomba pesa. Eh, ndio hiyo pia kwa hiyo kuomba pesa kuna challenges pia. Jo unapata msero hombao unamuomba 10, anakurushanisha. Na uje chokora wengi wakiomba anakuwa amekosa otherwise. Huyo msee ana kazi, ana mbele wala nyuma. Yeye anaona tu acha tu niombe msee kuliko ni niibe. Sasa unaona venye nimekuja kuomba unithreaten na uanze kunifukuza. Hapo sasa ndipo chokora na changing mind anakuwa mwizi. Inafaa ukiona chokora pale mpe atakaa ni mbao, si kaka uko na uwezo mpe atachwani. Kuna wengine insist hauna na bado wanataka ukue naye. Sasa hao huyo sasa ni yule mbaya. Juu mimi nikiwa hizo days nikikuduru nione unipei. Mimi nilikuwa naachana na wewe naenda kwa mwingine. Nikienda kwa mwingine ananipea, wengine wanani unacheki. Pia chokora kuna wale wazuri. Na si ati nawatetea, kuna wale wabaya. Kuna wanaibaa simu. Juu hata mimi kuna period ilifika sana nikaonao hapa kuna otherwise. Acha niingiane mbosho ndio nikule. Hakuna kitumbaa kaa tumbo. Na tumbo inaweza kuforce uende uibe. Na si kutaka kwako. Una umekaa chini una job una nini? Mind yako ndio inakwambia iba. Hiyo ndio two option. Na unajua sasa pale tao mambo inakuwa mawili. Uliwe ama uane. Hiyo ndio inakuwa masharti ya mwizi. Unajua hata mkiwa pale base mnakuraa kiapo mnasema mimi either ni nyoriane ama ni uliwe. Jumuze anajua ni any time akufe. Okay, tulikuona ni kukati short kidogo tu. Tulikuona sana na Mungaivu akiwafanya interviews, Mungaivu akiwapea nini nafasi pale kwa nini yake kwa YouTube yake. Mka grow sana. Lakini sasa tunaona sasa uyuko pamoja na Safara Gathimiti. Kwani what happened? Nikiwa tu bado kwa street, wacha nikurudisha kidogo nyuma. Nikiwa kwa street, hapo ndipo tulipatana na Safara Gathimiti. Nikiwa tu pirika zangu pale hivi audio. Nikasikia wimbo inaimbo bariki chokora. Aikwenda nikapata ni akina Gathimiti. Nikamwambia bro, mimi niko na talent. Naweza taka ku join. Hata tuimbage huko tu hivi tao. Hata ukinipea rawabe tu iko sawa. Iko sawa. Nimepata za Mategereto. Na nimepata za Kiroma. Macheki. Mategereto ni ile biere. Ama hii mafuta ya ndege hii. Hii yako kitambaa hivi. Hiyo ndio Mategereto. Ingine inakuwa biere. Sasa kinipiga rawabe naona kaa ni dhao niko nayo pale. Eh, sasa tuko tunaimbia watu tao. Tulijua na Gathimiti dai. Gathimiti alikuwa chokoza. Tulijua na 2020. Kulikuwa 2020. Hapo ndipo tulijua tukaanza kupiga mboka na yeye. Kidogo kidogo tukapatana na madam. Alifurahishwa na sisi pale tao, anaitwa Aurelia. Tukapatana na huyo madam, akatuambia nimeona mko na talent. Naweza taka tu niwashikanishe na TV hizi kubwa kubwa mpigo interview, niwashikanishe na hao bloggers wakubwa. Sasa hapo ndipo alitutafutia Mungai hivi. Tukatu connect na yeye. Hiyo saa tukapiga interview sasa. Kibaki bahati tu ya Mungu tukatrend. Tukajipata hei vijana ndio wao. Na hapo sasa mimi mtu alikuwa na ujanja ya YouTube kidogo tu nikadhimiti jogwa mfungua yake. Sisi hapo tulikuwa dwanzi. Sasa YouTube yake ndio ilikuwa ina grow. Sisi hatukuwa na ile mind ya tunaweza fungua kwa YouTube yetu nifungue kwa Karuruma hii time tuko na jina. At least hata kaenda kaanze kunilipa hata nipate. Sasa hizo tulikuwa madwazi tunagrowisha YouTube ya mtu mmoja. Gathimiti alifika hadi time aka monetize YouTube, alimonetize na Mungaiva akaanza kulipwa. Sasa kuna ile hali ndio alikuwa anatupea pesa kidogo but unaona yenyewe hata do yenye unapewa hapa ito haitoi. Alikuwa anawapea ngapi? Sijui. Sijui. Acha tu ni sema juu ni kitu iko. Juu nitakosa kusema watu waseme huyu mtu nini. Tulikuwa tunapewa 5k. Per month ama per day? Per month. Okay. Tulikuwa tunapewa 5k. Hiyo 5k ndio kila kitu. Ndio chakula. Ndio rent. Tulikuwa tumekombwania nyumba na director Boni. Hiyo ndio nyumba na ndio mavazi pia pale. Na ndio hadi unacheki saa hiyo 5k mimi kuipigia hesabu naona itoshi. Na saa hizo hatuna YouTube. Mimi yangu nilifungua juzi YouTube. Nilifungua kitu imemaliza 1 year ago. Ulimonetize sasa? Yangu iko kwa hiyo process. Sasa nimegoja ID yangu ikitoka. Sasa niko na waiting. Yaani tumepiga story hivyo una ID? Ai. Niliapply juzi. Unajua juu ya hizi mapirika pirika huku nini?
hadi kuenda mshadha ni kuendea nini unacheki. Imekuwa process kubwa. Sasa ndio niko na waiting kwa nyumba sasa. Hii mwezi date 1 nitaiendea. Sasa nikiishika ndio sasa yangu ishafikisha kila kitu. Ni Google AdSense tu ndio nimeogojea. Haya, hujatuambia kwa nini uliachana Safara Gathimiti tukimalizia juu time imesonga. Unajua iko hivi, Mwangaiva alitupiga interview. Akatupea platform kwake. Na unaona saa hii atuko na Mwangaiva. But Mwangaiva alicheza part yake. Huku ingine tukakuja tuku kujisaidia. Sasa hivyo ndivyo iko. Hata mimi Gathimiti alikuwa ananipea platform. Na mimi sasa nikafika mahali nikaona naweza jisimamisha kivya kivyangu. But for now just sai sio sema niko job ama nini. Mlitokana kwa ubaya ama kiuzuri? Ah, tulitokana kiuzuri. Sasa hata huwa tunabonga. Hatukuna vita iko hapo. Tulitokana kiuzuri. Mimi nikamwambia acha niende nijikaishe. At least nione kama nitagrogro kidogo. Juu mkikaa pale mkiwa pamoja. Muona tu hapa, muona limbera. Lakini ukiwa peke yako, utakauka kibazu pale. Unajua ni wewe na wewe renti, unajua ni wewe unalipa hii mwezi, unacheki. Lakini sasa mkiwa pale na pia hata doenye uko unapewa itoshi. Unaona plus kuna mahali ilifika YouTube yake ikademonetize. Hapo sasa ndipo tulirudia kigosho. Tulirudi street tena. Okay, sasa baada ya wewe kuachana na Gathimiti, sasa unafanya nini? Me for now. Tuseme mimi kazi yangu ni ya kutafuta kazi. Ah, kazi yangu ni kujizurulisha. Mimi naamka asubuhi naenda kutafuta kazi. Mali yoyote nitaangukia mimi nachapa. Unacheki juu YouTube yangu saa hii. Na plus sina simu. Sina simu mzuri inaweza piga. Si unaona hata sipostiki sana YouTube. YouTube yangu nakaa karibu 2 months kasi ya post. Juu sina simu mzuri inaweza shoot. Simu yangu niko nayo nikipiga tu ka video hata ka 1 minute ama tu kanaja. Inasema storage full. Unacheki hata kamera si fiti. Sasa mimi tu naenda naomba msee simu, namwambia nisaidie ni shoot. At least sasa ni post. Mimi niko na challenges, simu saa hii sina, ati nitatia bidii kwa YouTube at least sasa nilipe pesa kidogo nipate ya kulipa nyumba unacheki. But mimi kazi tunapika tu kazi yoyote, nikipata tu hata kama ni mjengo mimi nalima. Watu wakiona hii video wengi watasema Karuruma na akina Safara Gathimiti wanatafuta kiki na ni cloud chase. Utawaambiaje? Mimi nitawaambia wanze, mnafahamu naelewa mse. Vitu zote si kiki. Vitu zingine zinakuwa reality. Ju sasa nitapiga hivi watu waanze kusema oh nini oh Karuma anatafuta fame. Ati Karuma sasa kanataka ati kurudi kwa game mi, but mimi naongea ukweli. Mi for now siko job. Nakaa kuna mse akona kazi hapo mwana nitazama. Mimi nitie mboka nitapiga. Mboka mimi sichagui kazi as long as inanilipa fiti. Nipate tu pesa yake jana ya kunirisha vyema. Mimi napiga hiyo kazi. Haya, huyu amekuwa Karuruma wa kina Safara Gathimiti. Hawa watu walisema Mungu bariki chokora. Haya, nitakupea chance uangalie mafanzo wangu na mafanzo wako pia. Na kama kuna kitu labda tumesahau uambie. So guys, mimi nazaambia mafans wangu manzi. Mwingie pale kwa YouTube yangu mnisupport. Just for now, hiyo ndio utegemeo. Nimegoja tu ID ifike nione kama nitapata hiyo AdSense. Mwingie pale mnisupport. Na pia kama uko na job hapo, niitie. Manzi. Na pia mwenye anaweza kunisupport na kitu yoyote uko nayo, mimi unaweza nisupport. Mimi si ati niko sawa vile. Mimi sahi siko sawa. Sasa sema niko sawa na siko sawa. Mtu wa Mungu ni kujiongea. Wa shetani ni kujigorokia. mtu wa Mungu ni kujiongea. Mimi najiongea. Unaweza kuja unisupport na kitu yote uko nayo hapo hivi. Unacheki. Na mimi naweza feel mwingie hapo mnisupport. At least hata ka YouTube kanipea hata kama ni 5k ama 10, nijuage tu wenyewe sitalala njaa. Haya, huyu amekuwa Karuruma mwenyewe akiongea hapa BMW Live Show. Haya, kabla uende sitakubali uende before ufanye kitu moja yenye kila mtu kuja kwa BMW Live Show ufanye. Nataka uangalie kamera uambie mbele ni salama. Mbele ni salama. Wow, thank you guys for watching. This has been your show BMW Live Show with me Archibald Media. Remember to subscribe Mazuya Road.